Mtazamaji wa Misalaba Media, nikukumbushe tu kwamba leo ni kumbukizi ya hayati Amani Abeid Karume, na siku ya leo tupo mtaani tunatafuta kuzungumza na baadhi ya wakazi wa manispaa ya Shinyanga, pengine kutoa maoni yao na kueleza pengine wakati wa uongozi huo na mpaka sasa ni mambo yapi ambayo wataendelea kuyakumbuka na pengine wanaendelea kuyaishi. Leo ni Karume Day, na pengine uliwahi kumsikia, pengine uliwahi kusimuliwa ama uliwahi kushuhudia wakati wa uongozi wake? Mimi kwa kweli si kusema ni mzee wa zamani wa kipindi hicho, japokuwa nimekuta historia wakiwa wanashirikiana na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Tumesoma vitabu vyao tukiwa shuleni, tumesikia hadithi zao kwa wazazi wetu. Nasema kumbe na wenyewe walitufanyia 1 2 3. Kwa hiyo tunapaswa kuwaenzi, kuwakumbuka, kufuata yale mazuri waliotutendea. Kama kuna mabaya basi na wenyewe, kwa mwanadamu hawezi kufanya yote mazuri au yote mabaya, hapana, huwa yapo kote kote. Yote tu tunawashukuru walikotutoa mpaka hapa tulipofikia. Namfahamu japo sijamuona kwa sababu alifariki miaka mingi kidogo, lakini kwa namna nilivyosoma historia, kwa namna ninavyofahamu historia ya Tanzania, na kwa namna ambavyo huwezi ukaelezea historia ya Tanzania ukamtenga hayati Abeid Amani Karume, kwa hiyo ninamfahamu. Kwanza alikuwa ni mtu mwenye uthubutu. Hiyo ndio sifa aliyokuwa nayo kubwa kabisa. Utakumbuka kipindi kile Mwarabu ndio alikuwa amekamata visiwa vya Zanzibar. Said Said ndio alikuwa anatawala visiwa vya Zanzibar. Yeye alikuwa kiongoza wa Afrika kipindi kile cha ukoloni. Lakini aliweza kuthubutu kuongoza mapinduzi ya kwenda kumng'oa yule Mwarabu akiwa na silaha duni kabisa. Kwa hiyo unaona kupitia silaha duni kuorganize watu kwa wingi wao na kumng'oa Mwarabu, tunamsema ni mtu ambaye alikuwa na uthubutu, lakini pia alikuwa jasiri. Nishawahi kumsikia kitambo sana, japo nilikuwa sipo kipindi hicho. Kwanza ambacho nilisikia na ambacho nilijifunza, ambacho nilifundishwa kipindi hicho nasoma, ni kuhusu muungano wa Tanzania na Zanzibar. Nilimsikia Abeid Amani Karume miaka ya nyuma, miaka ya 70, 71, ambapo ndo kipindi hicho ndo tunazaliwa sasa, tumezaliwa sasa. Miaka ya 80 ndio tukaanza kumjua kuna Abeid Amani Karume, kuna Mwalimu Nyerere. Tukaendelea kuwajua hivyo hivyo, tulikuwa tujui ni nani kama nani. Kwa tunasogea miaka ya 85 kuna Abeid Amani Karume. Hao ndio waanzilishi wa muungano, ndio tukawa tunaona na zile ngao zao zile, huku pembeni kuna Amani, huku pembeni kuna Mwalimu Nyerere, kwamba hawa ndio wanachanganya udongo wa kwamba Tanganyika na Zanzibar ni kitu kimoja. Tukasema kumbe wakati tuko shuleni sasa, kumbe hawa ndo waanzilishi wa muungano. Sasa tukajiuliza, sasa mbona hawa ni sisi ni wa Tanzania, Wazanzibari wako wapi? Ndio wakasema wapo, nyie hamjazunguka mikoa mbalimbali. Basi tunaona Tanganyika na Zanzibar, kwa hiyo wote ni kitu kimoja. Basi ndio tukawajua hao, kumbe huyu kuna Nyerere, hapa kuna Karume. Hayati Abeid Amani Karume alikuwa ni mmoja ya mtu ni kiongozi ambaye aliwahi kushika nafasi ya makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Pengine huu muungano unauzungumziaje mpaka sasa hivi ambao tunaona unaendelea? Muungano huu ni muungano thabiti kuliko muungano wowote duniani. Kwa sababu ukiangalia toka mwaka 1964 tunaungana Tanganyika na Zanzibar, hasa sababu zilikuwa za kiusalama zaidi. Unaona tangu tumeungana ni kweli tuko salama. Tofauti na vita ya Nduli Idi Amini, hatujakuwa na vita nyingine yoyote. Lakini bado ni muungano thabiti kwa sababu mpaka leo tumepata taifa la Tanzania lililo imara na amani. Kwa hiyo unaweza kusema ni muungano thabiti. Pia nipongeze juhudi hizi za waasisi wetu, kwa maana ya hayati mwenyewe Abeid Amani Karume ambaye alifariki tarehe kama ya leo, si ndio? Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mawazo yao haya ambayo leo wametuletea Tanzania, na sisi watoto wa Tanzania tunajivunia. Ni mambo yapi ni mambo yapi ambayo mliona kama fursa kwenu hasa wakati huo wa Tanzania? Kipindi hicho ufahamu ulikuwa bado mdogo. Ndio. Isipokuwa sasa tulikuwa tunaona zile barabara. Unaona ukiona magari unashangaa, unasema gari la Mwenge hilo linapita. Humo ndani yupo Karume. Anaenda kuzima Mwenge sehemu. Humo ndani yupo Nyerere anaenda kuzima Mwenge sehemu. Tukaambiwa wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo barabara zile na magari kipindi hicho tunashangaa sasa. Kumbe ndo maendeleo yenyewe hayo. Ni kitu kingine kipi ambacho natamani pengine serikali iendelee kukienzi kutokana na uongozi wa hayati Abeid Amani Karume?
Ni muunganiko tu, waendelee tu kuwa pamoja tu. Tuendelee tu kuwakumbuka na yale mazuri waliotutengenezea, tuendelee kuyatengeneza na sisi tukanyage mule walimokanyaga wenyewe walipotutengenezea, na sisi tuendelee kuyapamba vizuri. Hata na wenyewe marais wakiangalia kwa rais huyu alipita alitengeneza kizuri, na ndio mpaka leo bado tunamkumbuka, tunamwenzi japokuwa hayupo. Na wenyewe waendelee kuyatengeneza yale. Basi kila mtu atakuwa anaenda anatengeneza kulingana na jinsi yule alivyotoka, akaingia huyu mwingine, akaingia na huyu mwingine. Kumbukumbu inaendelea, basi faida na kwetu na sisi kama hivi leo hii tunasema tuna haki ya kuwakumbuka wale waliopita. Yaani tuyaenzi yale ambao wameanzisha waasisi wetu. Mwalimu Nyerere na Abeid Amani Karume, wote wameshaitwa na Mwenyezi Mungu, lakini tuyaenzi ili basi hata wao waliko kule wafurahi kwamba kumbe sisi ambacho kizazi tumekiacha wanayaenzi yale mazuri ambayo sisi tuliyaacha. Kwanza kabisa historia hii isifutike. Tuendelee kufundishwa mashuleni, tuendelee kufundisha watoto wetu mashuleni, kwa maana watoto wetu wajukuu, vitukuu wafahamu historia hii ya hayati Abeid Amani Karume. Hatakui kufutika katika siasa za Tanzania na hasa kwa upande wa visiwani. Alikuwa ni kiongozi thabiti kabisa. Kwa hiyo historia hii endelee kufundishwa na kufundishwa. Ungependa kuambia nini hasa vijana wa kizazi cha sasa ambao wanazaliwa na endelea kuishi, pengine wafanye nini katika kuendelea kuenzi yale mema na mambo ambayo yameanzilishwa na viongozi wetu wa wakati ule? Kiukweli kwa hilo, unajua sasa hivi dunia sasa hivi sio kama ile iliyopita. Vijana wajitahidi sana kuangalia kwa kumbe ukifanya hiki utakumbuka. Kwa hiyo na wenyewe yani wajitahidi kubadilika, kusema kwa nifanye hiki ili na mimi nikumbukwe na kukumbukwa. Cha kufanya kwa vijana wajitume. Waache ubinafsi. Washughulike, yani wajitoe. Wasiwe tegemezi kwa wazazi. Wasiwe tegemezi kwa wenzao. Kuna wengine wanatembea tu barabarani wanakuwa vibaka. Sasa hivi kuna fursa nyingi ambazo ndio maendeleo ambayo aliacha muasisi wetu, kwamba tufanye kazi kwa nguvu. Kwa hiyo wajitoe. Kuna vijana wengine sasa ukimuuliza hayati anakuambia hamfahamu. Na pia nitoe wito kwa vijana, tusome historia ya taifa letu ili tuwafahamu waasisi wa taifa letu la Tanzania. East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya, na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.